15:33 Wakorintho wa kwanza. Maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kumbe kuna tabia njema na tabia mbaya. Anawaambia kanisa, anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana yake mazungumzo mabaya ni tabia. Sasa nikueleze kitu. Ndani ya maisha ya Mkristo, tabia inaondolewa na tabia. Halo? Mwenendo unaondolewa na nini? Na mwenendo. Alikuwa ni mtu wa maombi, sasa ameacha nini? Maombi. Kuacha maombi ni mwenendo, ni tabia. Halo? Kuomba ni tabia, na kufanyaje? Na kuacha kuomba, kutokuomba ni nini? Ni tabia. Kula ni tabia, na kutokula ni nini? Ni tabia. Tabia yake yule wali mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tabia yake asalimiaji. Yule tabia no, yule huwa anasalimia. Ni tabia yake kusalimia. Kwa hiyo anaposema mazungumzo mabaya, maana yake ni mtabia ya mazungumzo mabaya. Anasema ukienenda katika tabia ya mazungumzo mabaya, utaharibu tabia njema katika Kristo. Tabia mbaya ya kunena yasiyostahili huwa yanaondoa tabia nzuri ndani. Ili ujenge tabia nzuri ndani ambayo haiko ndani, lazima tabia hiyo nzuri iondoe tabia mbaya ndani. Halo? Ni tabia ya uchoyo. Tabia ya uchoyo. Lazima ujifunze tabia ya ukarimu ili uondoe tabia ya nini? Ya uchoyo. Tabia ya uvivu. Lazima ujifunze tabia ya bidii ili uondoe tabia ya nini? Ya uvivu. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Pia vice versa is true. Mazungumzo mazuri huharibu tabia mbaya. Maandiko anasema, Yesu anasema, nalikuja ili wewe na nini? Na uzima, kisha wewe nao tena. Anasemaje? Anasema, anamwambia Zakayo, anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake lengo la Mungu ni kuondoa uovu na kuleta wema. Ili umbadilishe mtu aliyekuwa ni mzinzi, lazima umfundishe tabia njema ili aondoke kwa tabia nini? Ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mlevi, umfundishe tabia njema ili aondoke kwa tabia nini? Ya ulevi. Alikuwa ni mwizi, alikuwa ni msengenyaji, kwa hiyo tabia inaondolewa na tabia. Tabia inaondolewa na nini? Na tabia. Wewe katika imani unajifunza mwenendo kwa maana ya tabia njema katika kweli ya neno la nani? La Mungu. Ili huu mwenendo ubadilishe mwenendo wa mwili, wa matakwa ya mwili, wa matamaa ya mwili. Kinachoondoa mwenendo au tabia za matakwa ya mwili, za tamaa za mwili, ni mwenendo wa tabia ya neno la nani? Na Mungu. Halo? Halo? Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani hata fanyaje? Hata wakimbie. Mtii nani? Kubali kwanza kweli. Ukishakubali kweli, utaona uharibifu utafanyaje? Utaondoka. Kwa tabia inatolewa na nini? Na tabia. Kwa hiyo
lazima ujichunguze. Ni nini ambacho kimekuwa kikiyatawala maisha yako na kimejirudia mara kwa mara? Nimekwambia tabia huwa ni hazina. Tabia ni furushi. Tabia ni nini? Ni furushi. Tabia ni furushi. Unapoendelea katika kufanya kitu fulani, utaona matokeo ya hicho nacho kifanya. Ukiwa na tabia ya kuomba, utaona matokeo ya nini? Ya kuomba. Ukiwa na tabia ya maisha ya utakatifu, utaona matokeo ya maisha ya nini? Ya utakatifu. Ukiwa na tabia ya kusalimia, utaona matokeo ya kusalimia. Alo? Tabia ya ukarimu ina matokeo ya ukarimu. Maana kwa sema heri kutoa kuliko kufanya kupokea. Heri amebarikiwa hatoa, si apokea. Amebarikiwa hatoa, si apokea. Anayejaza afu Mungu Bwana wacha. Ukimpa mtu sawa, ukitoa ukampa Mungu. Aliyeingiza aliyepokea, si ndivyo? Aliyeingiza kitu ni aliyepokea, si ndivyo? Come. Njoo. Huyu hapa. Mimi ndo nampa, si ndivyo? Nani ambaye ameingiza kitu? Aliyepokea. Si ndo ameingiza? Aliyebarikiwa ni nani na Biblia? Nimebarikiwa. Kwa nini ninabarikiwa mimi aliyako nimetoa? Hichi ni chapo. Come. Hichi ni cha kwangu, si ndivyo? Kama ni cha kwangu, mimi nimekitoa, nimempa kwa nani? Nani ambaye ana kitu sasa hivi? Yeye. Sasa Biblia inambariki nani? Mwenye kitu au ambaye hana? Kwa nini? Unawaza kwa nini? Okay, nani ambaye atafaidi kwa sasa? Ambaye anacho, ambaye hana? Kibinadamu nani ambaye anataka kuonekana na akili, hata sifiwa? Ambaye anacho, ambaye hana? Kwa nini anayebarikiwa ni ambaye ametoa? Ambaye hana. Biblia iko tofauti na mwenendo wako wa kimwili. Alo. Kwa nini? Kwa sababu kutoa ni kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa ni kufanyeje? Unapopanda mbegu inakufa, si ndivyo? Mbegu inakufa, ina tabia kufa. Hakuna mbegu inayoota kama haijafa. Hakuna mbegu inayoota kama haijafanyeje? Mbegu ili yote lazima ife, iue jumba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kadogo kabisa kakindo kanafanyaje? Lakini sehemu kubwa inafanyaje? Inakufa. Kwa hiyo ukitoa, anayebarikiwa ni aliyepokea. Eti ukitoa, anayebarikiwa ni aliyepokea. Umetoka pamoja. Aliyetoa ni anayefanyaje? Anayebarikiwa, na si aliyepokea. Kwa hiyo ni tabia. Kwa hiyo umeona namna ambavyo tabia inaleta hazina. Hao ni hazina. Mimi ambaye nimetoa napata kujazwa, hazina yangu inajazwa. Si kana kwamba nimepoteza, ila nimejazwa, ni mbegu, nimepanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba, tegemea matokeo ya nini? Ya maombi, kwa sababu maombi, yani ya tabia ya kuomba, ni hazina kwako. Tabia njema yoyote unaifanya, iwe njema iwe mbaya, huwa ni hazina. Huwa ni nini? Kuna mahali nakwenda, nisikilize vizuri. Kuna mahali nakwenda, ni hazina. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia, nisomewe pale. Wagalatia sura ya 5, kuanzia 16. Wagalatia sura ya 5. Sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Tunasema haraka basi. Leo Mungu inasema basi nasema enendeni kwa roho. Speed.
Basi nasema endeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Spidi. Kwa sababu mwili hautamani ushindani. Kwa sababu mwili hutamani mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivi, hasira, fitna, faraka, uzushi, uzda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ongeza spidi. 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa roho na tunaenenda tuenende kwa roho. Tukiishi kwa roho na tuenende kwa nini? Kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ni hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ni hazina. Na kuna kitu nakuja kuambia. Hapa tunaona tofauti kati ya tabia za rohoni katika nuru na katika giza. Sawa? Mtu wa rohoni, wa nuruni, anaishi katika tunda la roho. Sawa? Na mtu wa rohoni, wa gizani, anaishi katika tabia hizo za mwili. Si ndivyo? Uasherati, ulevi, uzinzi, vitu kama hivyo. Si ndivyo? Sasa roho anasema na tuenende kwa nini? Kwa roho. Na tunda la roho ni nini? Pendo, amani, uvumilivu, utu wema. Si ndivyo? Uaminifu, vitu kama hivyo. Si ndivyo? Kwa hiyo tunda la roho, tunda ni la roho. Roho anapokuwa ndani yako, kuna tabia kama hizi za upendo, uaminifu, tabia ya uvumilivu, tabia ya utu wema itaonekana katika maisha yako. Kwa sababu ndani kuna injini ambayo inasababisha hayo mambo kutokea. Kwa hiyo roho amejificha kwenye tabia zako au kwenye tunda lake. Niseme hivi, hatumuoni roho, ila tunamuona roho kwa tabia njema. Basi utanielewa. Roho haonekani kwa macho ya nini? Ya nyama, ila tunaona tabia zake ndani ya maisha ya mtu. Una roho, tutaona tunda la nini? La roho. Kwa roho amejificha kwenye tabia zake ndani yako wewe. Vivyo hivyo na roho za kuzimu nazo zinajificha kwenye tabia zako. Sema ndio. Roho za kuzimu za mateso zinajificha kwa tabia. Kwa tabia. Tena nielewe, kuna mambo ambayo umetamani kuyaacha, lakini imekuwa ni nini? Ni shughuli. Halo? Yaani unatamani lakini imekuwa ni shughuli. Kwa nini imekuwa ni shughuli? Kwa sababu yani zile roho ambazo zinasababisha, ambazo hiyo roho aidha ni uchoyo, aidha ni ulevi, aidha ni ushirikina, zenyewe zinajificha kwa sababu ndo tunda lao. Ndo tunda lao. Halo? Ni asira fulani tu, ndo tunda la hizo roho. Kwa hiyo zenyewe ili ziweze kufanya ndani kazi ndani yako, lazima zikutengenezee tabia. Na ni tabia ambayo ni mbovu, mbaya. Yaani udokozi
fulani hivi. Hello? Kaudokozi fulani hivi ambapo akaeleweki. Hapa. Masenge, yani usipozungumza mambo ya mtu mwingine haulali na ugali ushuki. Halo? Kwa makini. Unatumiwa. Unanielewa vizuri? Unatumiwa. Na unatumiwa ili hizo roho ziendelee kukuharibia maisha yako wewe. Kwa sababu hiyo tabia ndio nyumba yao ndani yako. Sikiliza vizuri. Hicho kitabia ndio nyumba ya hizo roho za kuzimu ndani yako wewe. Halo? Yaani ukiona hivi mdomo unafanyaje? Kusengenya mdomo unafanyaje? Unawasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione sketi imepita hapo, yani wewe hali ni tete. Unatumiwa hivyo. Yaani wewe ni mtumishi, unatumiwa hivyo. Ni kama kisu unakata nyanya. Kisu hakina namna. Atakayotaka kushika mkataji hivyo, si ndivyo? Na roho nazo hivyo. Kwa hiyo elewa kwa, gundua kwa, tambua kwa, kuna baadhi ya tabia za kuachana nazo ili uwekwe huru. Kuna tabia za kuuziacha. Acha. Na lazima ujijue. Jua, nimekwambia tabia ni hazina. Tabia ni hazina. Ukiona kuna tabia ambayo haijengi, haitengenezi, haiunganishi watu, haileti furaha kwa watu, ujue una tabia ya kuzia, una roho ya kuzimu ambayo inakusababisha hiyo tabia. Ukweli kabisa. Tuko Dar es Salaam. Kuna mama mmoja kwa naomba sana kanisa, nakumbuka yule dada wa Kizaramu. Watu wasema ana roho Mungu kweli. Alikuwa na roho Mungu. Mwisho siku tuko. Halo. Yaani ukimwangalia nje mama na anavyoomba, sema sasa Roho Mtakatifu alishukia hapo akakaa hapo. Kumbe ni roho ya kuzimu imeingia kwa picha fulani kama malaika fulani hivi kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe pepo la hatari sana. Yaani ya kukombanisha, yani kusema hasemagi mtu vizuri. Hasemi mtu vizuri. Yaani wewe kukata tamaa tu, yani hakuna biashara inayokaa. Wewe kukata tamaa tu. Yaani wewe ujuaje kushinda, unajua kufeli. Yaani wewe kufeli. Unajua kama unatumiwa wewe. Yaani unatumiwa wewe. Kidogo tu. Yaani hiyo ni tabia. Na hiyo tabia kuna mtu yuko ambaye anaicontrol ili aendelee kuishi ndani yako. Kuna roho fulani liko na kucontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, niambie nani ambaye ana roho nzuri afaka kabila kufanya mambo ya Mungu? Una Roho Mtakatifu afu ukae tu bila kuhubiri Injili. Ukae tu bila kufanya mambo ya Mungu, inawezekana? Yaani una Roho Mtakatifu alafu umekaa nyumbani muda wa ibada. Una Roho Mtakatifu alafu unaona watu wanaharibikiwa, unafurahi tu. Unachekelea tu na kuyatangaza. Mwenzako unaona kabisa yuko uchi, alafu unamtangaza hadharani. Kweli? Mwenye roho wa Mungu. Ukiona roho ya kuzimu, utaona kwenye vilabu vya pombe, utaona kwenye magengi ya uzinzi, kwenye banki wana roho wa kuzimu. Utakuomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitafakari, jiskani mwenyewe. Kujiskani Kiswahili cha scan. Nisaidie Kiswahili cha kuskani. Yaani jitathmini mwenyewe, jichunguza. Asante mama yangu, Mungu akubariki. Jichunguze wewe, kuna tabia gani ambayo unayo? Ishinde hiyo tabia ili yule roho aliyekuwa anakutumikisha akuache. Hawezi kuondoka hapo kama utaendelea kuipalilia zile tabia. Yaani wewe ni mchelewaji wa ibada. Kesho kuta jichunguze basi. Nikatabia fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Yaani wewe mwenzangu na mimi haujawahi kuchukua hela na kuhifadhi. Wewe ujue. Hela sikiingia ndo unajua nyama ziko wapi. Dunia ipe. Wanasemaga Kiswahili gani kile inasema? Yaani wewe haujui. Unanunua kiwanja haujui. Kuna kuweka tofali haujuani wewe. Ni kuponda nini? Umeingiza hela unaponda. Yaani wanajua kwa kuponda. Hauna malengo, hauna mawazo.
Elewa hiyo ni tabia. Watu wengine wana roho, si kila tena mtu mwenye roho maskini kwamba eti hapati hela. Kuna wengine wanazipata nini? Zinaishia wapi? Kilabuni. Unanielewa vizuri? Baga viatu vya namna gani? Apate hela ndio mjue fashion za nini? Za viatu mbili. Yeye mwenyewe tu ni duka. Yaani yeye akikusanya vya nyumbani mwake, akikusanya viatu vya nyumbani mwake, magauni ya nyumbani, anza kufungua duka usaga. Yaani na mtu ananunua tu hana habari. Kwa sababu alishaibaga siku moja na kuirudia tena. Kwa sababu ilikuwa ni fashion, haonyeshi watu wengine kwamba naye nini? Ana gauni jipya mtu. Tutakao kucheka una nguo, hatutakusaidia kula. Wala tutakusaidia kujenga nini? Nyumba yako. Akili wapi? Yaani shinda hiyo tabia. Shinda tabia ya kuponda. Shinda. Ishinde. Si wewe kwani umeshinda njaa, si wewe. Kwani kuna mtu anakusaidia? Malengo si ya kwako wewe. Yaani ukichukua zipu ukaweka mdomoni hivi zipu, ukaweka zipu hivi, kuna mtu atakugasi? Halo? Kile ambacho ukijui kaa kimya. Unachokijua na haujaruhusiwa kuzungumza, kaa kimya. Unachokijua chema, umeruhusiwa kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama ni chema, hauruhusiwi kuzungumza kwa yoyote. Halo? Haujui nimenunua kiwanja na kiwanja hicho na mpango wa kujenga hivi, unajua nimeshaenda kwa baba. Kuna vitu vingine kwa dunia tunayoishi. Waone tu jengo limeezekwa, umehamia kwako. Waone umehamia wapi? Kwa dunia tulionayo sasa hivi. Itoshe tu waone tu kwamba umehamia wapi. Ulio kiwanja kana nalo moyoni mwako, umeshusha tofali kana nalo moyoni mwako. Unaweza kaacha hiyo nyumba. Bibi, silale. Tabia, shinda tabia. Yaani ukianza kusoma Biblia ndio machozi yanaanza kutoka. Na usingizi moja kwa moja. Ila ukiwa unaangalia movie, hakuna machozi wala usingizi. Movie mpaka saa 8 usiku. Ila Biblia masaa mawili ni mtihani mzito. Ni mtihani. Masaa mawili eti ni mengi. Kusoma Biblia masaa mawili, kuomba dakika 5 ni miaka miwili. Tukianzisha hapo watu wanaanza kumwangalia mchungaji. Gonga mzigo mzee. Gonga mzigo, omba. Yaani tukilianzisha hapo usiulize tunauliza saa ngapi. Ukiona amekuwa mazito, mlango ule pale ndio. Napita mabomu hapo ndo nimeona watu waombaji. Baba Mungu. Baba Mungu afanyaje? Wewe omba. Baba Mungu ametoka wapi la Mungu? Mungu Tanzania. Wewe wakati wanaombea watu walikuwa wapi? Afu Baba Mungu yuko mbele kwenye mabomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida tabia. Jitahidi kubadilike. Mazungumzo mabaya Bwana haribu tabia njema. Halo. Tunda la Roho ni upendo, amani, vionekane kwako. Na tunda la mwili umeliona: usuda, chuki, masengenyo, fitina, wizi, wivu, uchawi, vitu kama hivyo. Ibada za sanamu tumeona. Kwa rafiki zangu, tuchunguzane, jichunguze pia. Za tunda la Roho. Hiyo ndo tabia njema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo tabia. Sasa hiyo tabia tunaipata wapi? Hapa tunasema vilishafunuliwa. Tuenende kwa tabia zipi? Tabia gani? Ndio hii sasa. Tabia gani? Kwa hiyo lea tabia, haulei tabia. Unalea pepo la tabia hiyo. Lea tabia njema, haulei tabia njema. Unalea roho wa tabia hiyo njema. Halo? Yaani ni mwizi, unalea wizi. Unalea ni pepo la wizi ndani yako. Wewe jidhili, mwambie roho, nisaidie kutoka. Nisaidie niponye hapa. Utaona pepo litakuachia na utabaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akubariki.